Barchingei bororietab ogiek chemengishe eng komasta nebo Mount Elgon ak komaswek chenekitin kole kakikimit ripsetab timdo koboto tiongikab timin kosubkei ak nebo ngecheret eng kibagengeitab boisiek nebo ogiek Cosmas Murunga komwa inendet kole kikotestai kobet itondanyi komasata kosubkei ak tetutik cheboto Shamba system chotok imuch kotoigei kongete konyor katiaknatet emoni. Sasa wakati tulipokuwa sasa tumefikishwa mahali life could not longer exist vile wanalituaja wasi wetu walituambia hapa. Na hata yenyewe population iendelea kuwa ndogo kwa sababu kula baridi ni baridi nyingi sana, ila hata maisha yenyewe kuendelea haiwezekana. Watu wanakaa katika ila hali ngumu sana. So hii kumba wakati sisi tunasukumwa mahali sisi tulikuwa tunaishi, tunaposukumwa wanaanza kuanzisha activity nyingine katika hiyo mahali. Kwa mfano hii maneno ya Shamba system. In fact, hii musitu wakaacha kupindua, sasa wanataka kuwa commercial. Wanataka iwe inaleta mapato kwa serikali baada mzungu kuondoka. Kama inego liko subkei, akpoishoni kam ngemetab timdo eng oretab kabatishet, kukikoib ngemishet neo, neboto ngemetab ketik ak tiongikab timin kou belek, eng kwenutab tiongik alak chotok kikomuch kobet amitwogik, koboto mengotoshek kwai. Situ Mount Elgon Forest ilianza kukatwa kwa maneno ya Bell City Mama Shamba system ilianza 1964. In fact, after independence, na wakaanza sasa kuleta hii exotic trees, wana destroy indigenous trees, wanapanda exotic trees for commercial use, alafu wanapanda sasa mahindi, wanapanda, wanaleta sasa wale watu wana cultivators, wanaingia ndani, wanakuja sasa kukultivate, wanakultivate, wanalima mwaka huu msitu ile, wanakata msitu indigenous, wanakultivate mwaka moja, mbili, tatu, wanapanda ile miti exotic trees, cypresses, pinus, wanaweka gum trees, mahali wamelima. Sasa wanasonga, mahali tuko hapa, mahali tumesimama, ilikuwa ni point of interest, na hapa ndiyo conflict ya kwanza ilianza na wanduku zetu sasa, wazee wetu wa zamani. Hapa sasa ndiyo walakucha kusudukia, ndofu wamekosa mahali pa kutembea, kukula. Ukiona ngambo hii, ukipenduka, ukiona hapa, hii ni corridor ya ndofu. Na hapa ndiyo spaces zile ndofu wanakula. Msitu, kuna msitu, aina ya msitu, natural forest, ile inalisha naturally ndofu. Sasa inaanza kumalizika kwa sababu za biashamba sisi. Nyuma yangu vile mimi nimesimama, ilikuwa msitu ya miti inaitwa Elgon Ogiek. Na Elgon Ogiek kwa hii jamii, kwanza ya kwanza ni shelter, ya pili ni security. Wazee kama wanafukuzwa na ndofu hapa, kama kwa kafla wakutane na ndofu, ukisha panda miti ilikuwa inaitwa Elgon Ogiek, ndofu haiwezi kusukuma, ndofu haiwezi kuangusha, kwa sababu ni miti kubwa kabisa. I'm very sorry, hatuwezi kupata saa hii uone kiasi hiyo miti ingefanya. Hiyo miti katika structure yake inamea na inafanya parts kwa yake. Ile msisi yake inaunda shelter. Unaweza kuishi hapa, inakushelter. Ilikuwa ina msisi ile inapanga kama wall. Ago unoto kokikomuch kobai chekap kirwa kokoita rirek kwai. Katestai komwa kora kole barchingei bororionoto koger kole kaimuch kobit imanda kosubkei ak kabetetab mengotoshek kwai. Ya kwanza, kesi ya kwanza ni kwa sababu ilikuwa ya trust land. Hiyo tukaishinda court. Na kuna community forest ile tuko tunapambana nao. Juzi tulikuwa kotini, wakatushinda na tumefanya appeal. Tuko kwenda kwa court of appeal, which has to begin from next week, next month. Hiyo kesi tunaendelea, na ni kwa sababu ya hii msitu. Nini sababu? Ni kwamba tukiwaja hivi, hii msitu indigenous trees itakuwa imekwisha kabisa. Kongete kaunti ni bo Trans Nzoia, lugoi gabe meti bo kas kaina nyuko Gladys Yator.